Mama ndo hivyo, mimi ndo wana kwambia huku mjini bana mimi wana kinya wanitaki wana. Angania, yuzi ni mtongoza de nani ungine binti wala jilani yetu wana nikatalia. Kila siku wana waka naikataa, mimi ndo wana yasema mimi wana waka wanitaki. Hila mimi natafuta mwanamke wa kuoa mmoja tu. Mimi kwa siku wana waka watu wana nikatalia, mimi nitafanyia jezo. Hei, mimi naoa. Mimi kipata mwanamke wa kuoa mami naoa, nina hapo hapa sichelewechi, walai tena. Hii kwa sababu nimekaa muda mrefu peke yangu. Mimi natafuta mwanamke kila siku mama. Hii. Sawa mimi ndo nimekuwa. Wewe unatafuta mwanamke akumoa? Eh? Mimi nataka unioe mimi. Mama ananiba.